katika jina moja tu la Wamkaya. Natumai uko vizuri. Kama umefika kwa mara ya kwanza, kisha na subscribe na kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata vitu kutoka kwetu. Sisi Wamkaya TV tunakujuza asili mtandaoni, tunabeba utamaduni, tunajenga kesho, na leo tupo tunabeba utamaduni wa Wanyambo. Wanyambo ni kina nani haswa? Wanyambo katika historia, mila na utamaduni wao katika mkoa wa Kagera. Wanyambo ni miongoni mwa makabila makubwa yanayopatikana katika mkoa wa Kagera, hasa katika maeneo ya Karagwe na Kyerwa. Jamii hii iko na historia ndefu inayohusiana kwa karibu na falme za kale za eneo la Karagwe, na imejijenga utamaduni imara ambao unasisitiza daima heshima, uongozi wa kifalme na mshikamano wa kifamilia. Historia yao asili ya Wanyambo inahusishwa na tawala za kifalme zilizokuwa na nguvu katika eneo la Karagwe, na mojawapo ya falme maarufu ilikuwa Karagwe Kingdom, ambayo ilitawaliwa na mfalme aliyejulikana kama Omkama. Ufalme huu ulikuwa na mfumo mzuri wa utawala uliogawanywa katika ngazi mbalimbali za uongozi, kuanzia mfalme hadi kwa machifu na kisha wazee wa koo. Wanyambo walikuwa na jamii iliyopangwa vizuri kwa misingi ya koo, na kila koo ilikuwa na wajibu wake katika jamii, na utii kwa mfalme ulikuwa ni jambo la msingi. Huku kwao ng'ombe walikuwa alama ya utajiri na hadhi, na pia walitumika katika kulipa mahari na kuimarisha mahusiano yote ya kijamii. Majina ya Kinyambo yana maana kubwa na mara nyingi yameaksi historia au hali ya kuzaliwa kwa mtoto. Majina kama Romanyika, Ntare, Katoke au Bialuhanga yanaweza kuashiria ukoo wa kifalme, sifa binafsi au tukio maalum. Kurithisha majina ya mababu ilikuwa ni jambo la kawaida, na mpaka sasa ni jambo la kawaida, na imekuwa kama njia ya kuenzi historia ya familia. Vyakula vya asili, chakula chao kikuu Wanyambo ni ndizi, kama ilivyo kwa makabila mengine ya Kagera. Ndizi huandaliwa kama chakula kikuu, na pia imekuwa sehemu ya kutumika kutengenezea pombe ya asili. Wakati huo maharage, viazi vitamu, mihogo na maziwa ni sehemu pia ya lishe yao. Kwa kuwa jamii hii pia imekuwa ikijihusisha na ufugaji, maziwa na bidhaa zake zimekuwa chakula cha thamani kubwa, hasa kwa familia zenye mifugo mingi. Sifa za jamii ya Wanyambo: wanajulikana kwa heshima kubwa kwa viongozi wao wa jadi na wazee wa ukoo. Nidhamu na maadili ya kifamilia ni msingi wa jamii yao. Kwa jadi, familia ilikuwa chini ya mamlaka ya baba, na maamuzi mengi muhimu yalifanywa kwa ushauri wa wazee. Jamii hii pia ilikuwa na utamaduni wa kuwalea vijana kwa kuwafundisha maadili, ujasiri na wajibu wao katika jamii. Ushirikiano katika kazi za kilimo pamoja na ujenzi wa nyumba ulikuwa pia ni sehemu ya maisha ya kila siku. Sherehe na mila zao Wanyambo zilihusisha matambiko ya jadi, hasa wakati wa mavuno, ndoa au matukio muhimu ya kifalme. Katika sherehe za ndoa, mahali ililipwa kwa ng'ombe, na hafla ilihusisha familia zote mbili pamoja na wanajamii. Ngoma, nyimbo za asili zilioneshwa ama zilipambwa kwa mavazi ya kitamaduni, zikionyesha furaha na mshikamano. Kutawazwa kwa mfalme ilikuwa ni sherehe kubwa ambayo ilihusisha taratibu maalum za kimila, zikionyesha heshima kwa ukoo wa kifalme na kuomba baraka kwa ajili ya uongozi mpya. Kwa ujumla, Wanyambo ni jamii yenye historia ya kifalme, utamaduni wa heshima na mshikamano mkubwa wa kijamii. Licha ya mabadiliko ya kisasa, bado wanathamini lugha yao ya Kinyambo, mila zao na mfumo wao wa jadi wa uongozi. Ukitaka nitaendelea na kabila jingine lolote kutoka Tanzania ama Afrika kama wahitaji kufahamu, kwa sababu sisi Wamkaya TV tunakwambia asili mtandaoni, tunabeba utamaduni, tunaijenga kesho. Naitika kwa jina moja tu la Wamkaya.